ذاكر الأصحاب كن متأدبا واعرف عظيم منازل الأصحاب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. بعدكم حبيبي الله سبحانه وتعالى أنكم تكيا رحمة نامان امتميت محمد صلى الله عليه وسلم. Tukiendelea na msururu wa darasa yetu maisha ya masahaba, leo insha Allah tutaanza kumwangazia sahabi al-jalil Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa ardhah, thani khulafa ar-rashidin. Katika masahaba ambao tutakaoangazia leo au tutakayemwangazia leo si mwingine ni Amir al-Mu'minin Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa ardhah. Na sahabi huyu ni sahabi ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtukuza. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimpenda kimleta karibu. Kiasi cha kuwa kila anapokuwa anapotaka kufanya jambo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwashauri watu wawili. Alikuwa akimshauri Abu Bakar na alikuwa akimshauri Umar. Ndio maana masahaba ridwanullahi alayhim wasema Ar-Rasul sallallahu alayhi wa sallam amekuja, tukamwona yeye ameingia pamoja na Abu Bakar pamoja na Umar. Na wakisikia Ar-Rasul yuko wapi, wakija mtu amtafuta Ar-Rasul msikitini, wasema ah, tumemwona ametoka pamoja na Abu Bakar na Umar. Na Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kwamba wamezikwa pamoja. Wamezikwa pamoja. Ar-Rasul amezikwa pamoja na Abu Bakar na Umar ridwanullahi alayhim. Jinsi walivyozikwa ni kwamba Abu Bakar radhiyallahu anhu alipoaga dunia alitaka kuzikwa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haikuwa ni uzito kwake kupata fursa hiyo kwa sababu Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alizikwa katika nyumba ya Aisha radhiyallahu anha wa ardhah. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam amezikwa katika nyumba ya Aisha? Amezikwa kwa sababu mitume wa Mwenyezi Mungu huzikwa sehemu walipofanya nini, wanapokufia. Mahali mtume anapokufa hapo ndo huzikwa. Sasa alipozikwa Rasul sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar radhiallahu anhu akataka kuzikwa next to him. Kwa hivyo ikiwa Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam amezikwa hivi, wakaja katika miguu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo akaweka kichwa cha Abu Bakar radhiallahu anhu. Sasa ikiwa imebakia nafasi moja, Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumba yake Aisha haikuwa kubwa kama nyumba zetu. Hasa Abu Bakar Umar radhiallahu anhu akatuma salamu kwa Aisha siku alipodungwa kisu akajua kwamba yuafa. Alijuaje kwamba yuafa? Alfajiri aliposwalishwa akadungwa kisu na matumbo yakatolewa, akaja daktari tabibu akampatia maziwa. Alipokunywa Umar akaona maziwa imetoka kwa tumbo vile vile, akajua kwamba mimi hapa sibaki. Na tutakuja tutaangazia namna alivyokufa. Wabilmunasaba, darsa hii ya Umar ibn al-Khattab ilikuwa tufanye siku mbili peke yake, lakini kwa namna ya matukio, namna ilivyokuwa nyingi, itabidi tufanye darsa nne mwezi huu, kwa sababu darsa hii za sira au ya maisha masahaba ni darsa ya mwezi. Kwa hivyo Jumamosi na Jumapili tutamwangazia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, na mwezi ujao darsa pia tutamwangazia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Itabidi iwe darsa ngapi? Darsanne. Ar-Rasul sallallahu alayhi wa sallam baada kuzikwa pale na Abu Bakar kuzikwa pale, Aisha radhiallahu anha akawa amejitengea ile sehemu. Sasa Umar radhiallahu anha alipoona maziwa yametoka katika matumbo yake vile vile, akamtuma kijana wake Abdullah ibn Umar, akamwambia nenda kwa Aisha, mwambie nilikuwa na marafiki zangu wawili duniani pamoja, sikuwaacha, na saa hizi nataka nikuwe pamoja nao kaburini. Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu akaenda kwa Aisha tena akamwambia, ukienda mwambie ni Umar, usimwambie ni Amirul Mu'minin, ili asione kwamba ni amri, sio? Nakwambia mwambie Umar ndo amesema, without the title. Kwa hivyo alipofika pale, Aisha akasema hii nafasi moja iliyobakia, wa kwanza ni Mtume Muhammad mume wangu, wa pili ni babangu, hii nafasi nimejiwekea mimi. Ana haki ya kusema hivyo, sio? Nyumba ni yake na amejitakia khairi yeye. Lakini akasema
Madamu hali ni hivyo, basi mjue ya kwamba nafasi hii leo mimi namwachia Umar radhiallahu anhu. Ndipo Umar radhiallahu anhu akazikwa katika sehemu hiyo, akawa Rasul sallallahu alaihi wasallam ikiwa amezikwa katika miguu ya Abubakar, katika miguu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akazikwa kichwa cha Abubakar kaweka katika miguu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ngazi. Kisha katika miguu ya Umar radhiallahu anhu, katika miguu ya Abubakar radhiallahu anhu, akaja Umar akaweka katika miguu ya nani? Abubakar. Sasa it's like stairs. Hasa ukimtaja Umar alikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abubakar katika kila hali. Ndipo Allah kajalia pia wakawa hawa wawili masahabi wawili wakubwa, wakawa na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia katika kaburi. Ndio maana ukienda katika Masjidi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ukamfanyia ziara Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na namuomba Allah tujalie sote tupate kwenda inshallah, tuzuru msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha tumsalimie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukipita pale utaona Rasulullah. Baada yake utaona Abu Bakar amezikwa pale. Baada yake utaona Umar amezikwa pale. Sasa ukienda pale wamsalimia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasema assalamu alayka ya Rasulullah. Ashhadu annaka qad ballaghta ar-risala wa addaita al-amana. Wamsalimia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasema natoa ushahidi ya kwamba wewe mtume dini umetufikishia. Kisha baada yake wamsalimia ya sahibi Rasulillah, ya Aba Bakr, assalamu alayka ya sahibi Rasulillah, Abi Bakr as-Siddiq. Baada hapo wamsalimia Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, asema assalamu alayka ya Amir al-Mu'minin, sahibi Rasulillah, Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Waombea kwamba Mwenyezi Mungu awajalie wapate radhi zake. Kwa hivyo tunapomwangazia Umar radhiyallahu anhu, si mtu mdogo, ni mtu ana cheo kubwa sana. Na alikuwa ni mtu ambaye yuko na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kila hali. Na alikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam pia wakazikwa, akazikwa sehemu Mtume alipozikwa. Na inshallah watafufuliwa pamoja na watakuwa janna pamoja. Tumombe Allah tujalie tuwe katika miongoni mwao. Kwa hivyo tunapomwangazia Umar radhiyallahu anhu, tumjue ni nani, ana cheo gani, ana daraja gani. Lakini Umar radhiyallahu anhu hakuwa hivyo maisha yake yote. Ar-Rasul alipoanza kuleta ujumbe wa Kiislamu na kufundisha watu juu ya tauhid, adui mkubwa miongoni mwa adui wa Uislamu alikuwa ni Umar bin Khattab, but he changed. Na katika darasa letu ya leo tutaangazia Umar ni nani, ametoka katika ukoo gani, familia gani, na ilikuwaje alibadilika kutoka kuwa adui wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka kuwa rafiki wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka kuwa msiri na karibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha kesho tutaangazia mengine. Jina lake ni nani? Huwa Umar ibn al-Khattab ibn Nufail ibn Abd al-Uzza ibn Riyah ibn Abdullah ibn Qarit ibn Ziraj أو ابن الرزاح ابن عدي ابن كعب ابن لؤي ابن غالب ابن فهر ابن مالك ابن نضر وهو قريش ابن كنانة ابن خزيمة ابن مدركة ابن إلياس ابن مضر ابن نزار ابن معد ابن عدنان العدوي القريشي. نا عمر بن الخطاب رضي الله عنه أكتانا نمتون صلى الله عليه وسلم كتكو فاميليا. هو عمر ابن الخطاب ابن نفيل ابن عبد العزة ابن رياح ابن عبد الله ابن قرط ابن رزاح ابن عدي ابن كعب ابن لؤي ومزي بابو وكومي دو نكوتانا كي فاميليا نمتومي صلى الله عليه وسلم كعب ابن لؤي. نايه ني كازن زيد ابن عمرو ابن نفيل. Kadhalika Umar radhiyallahu anhu tunapomwangazia, kuna mengi yanayosemekana juu yake, lakini ana ndugu yake pia aliingia katika Uislamu kabla yake, Zaid ibn al-Khattab. Zaid ibn al-Khattab aliingia katika Uislamu kabla Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, alikuwa katika watu wa kwanza.
Na Zaid ibn al-Khattab aliuawa katika jihad fi sabilillah. Na alipokufa ikawa yotoka katika mwili wake yatoka harufu ya mask, harufu nzuri. Hasa Umar al-Khattab radhiyallahu anhu kila anapomkumbuka Zaid ibn al-Khattab atokwa na machozi, asema ndugu yangu Zaid ibn al-Khattab amenitangulia katika khairi mbili. Amenitangulia katika Uislamu na amenitangulia katika shahada fi sabilillah. Kwa hivyo mkisikia Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu ujue kwamba alikuwa na ndugu yake Zaid ibn al-Khattab. Na alikuwa na dadake Fatima binti al-Khattab, tutakuja tutangazia. Ikiwa tumemjua ndugu yake, tumejua ndugu zake na tumemjua babake al-Khattab na tumejua familia yake, mamake ni nani? أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه ما كان حنتمة بنت هاشم ابن المغيرة ابن عبد الله ابن عمرو بن مخزوم ما كان عمر بن الخطاب رضي الله عنه نمتوت وندقياك أبو جهل نمتوت وندقياك أبو جهل أبو جهل يتوناني أبو جهل أليكوا كيتو عمر بن هشام. Hasa Amr ibn Hisham. Amr ibn Hisham ana ndugu yake yuitwa Hashim ibn al-Mughira ibn Abdullah ibn Amr ibn Makhzum. Sasa Hantama binti Hisham binti Hashim ibn al-Mughira alikuwa ni cousins na Abu Jahl, ni cousins. Yeye ndo alikuwa akimuita Abu La, alikuwa akimuita Abu Jahl am uncle. Kwa hivyo Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu alikuwa akimuita Abu Jahl uncle kwa sababu alikuwa akihusiana na mamake. Hivyo ndo sawa. Na huyo Umar ibn Khattab alizaliwa baada amil fil. Alizaliwa baada amil fil baada miaka 13. Tukio la amil fil ar-rasul alizaliwa. Baada miaka miwili ya amil fil akazaliwa Abu Bakr ibn Siddiq radhiyallahu anhu. Baada miaka 13 ya amil fil akazaliwa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Ni vizuri tujue amil fil amezaliwa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Baada miaka miwili ya amil fil amezaliwa Umar, amezaliwa Abu Bakr ibn Siddiq radhiyallahu anhu. Baada miaka 13 ya amil fil akazaliwa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Kwa hivyo hapo tujue tofauti ya umri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakr ni miaka miwili. Tofauti ya umri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Umar ibn Khattab ni miaka mingapi? 13. Na alizaliwa katika sehemu mji wa Makkah. Na sehemu ya nyumba yake ni sehemu hivi sasa mpaka limeandikwa sehemu ya jabali inayojulikana kama Jabal Umar. Ukienda Makkah katika Masjid al-Haram kuna clock tower imejengwa, sio? Ikiwa waangalia clock tower na umepatia msikiti mgongo, kwa upande wa kulia kuna Hilton. Baada hapo kuna Dar Tauhid Intercontinental. Kuna barabara ukishuka kuna majumba mengi zinajengwa yaitwa Mashru' Jabal Umar. Mpaka sasa yaitwa Jabal Umar. Hapo ndo alipokuwa akiishi Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Na hizo jabali kaitwa Jabal Umar. Kwa wale ambao wameenda umra mahaj wajua Jabal Umar ni wapi. Hasa hapo ndo alipokuwa akiishi. Na yeye ameleleka katika mji wa Makkah. Na alikuwa ni mchunga mbuzi, kadhalika alikuwa ni mchunga ngamia. Lakini Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu alipata mateso katika malezi. Aliteseka sana. Kwa nini aliteseka? Aliteseka si eti kwa sababu ni yatima, la. Aliteseka kwa sababu ya babake kuwa hai. Afadhali kama angekuwa yatima. Kwa nini aliteseka? Kwa sababu babake Al-Khattab alikuwa hana huruma. Alikuwa akimpiga vibaya. Mpaka Umar radhiyallahu anhu siku moja akiwa amefika miaka 60 years
amekuja kufanya haji na yuongoza umma nzima, yeye ndo khalifa, yeye ndo amirul mu'minin, ar-rasul shaga sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar shaga, yeye ndo kiongozi aongoza umma. Sasa akifika Makka akapita jabali sehemu alikuwa akichungia watu mbuzi, akatoka na machozi, akakumbuka namna babake alivyokuwa akimtesa, his own father al-Khattab, na namna alivyokuwa akimpiga, akisema al-Khattab babangu kana shadid alayya, alikuwa ni mkali, hana huruma na mimi. Kuna baadhi ya wazee huwa ni shari kwa watoto wao, wakawatesa watoto wao. Mtoto anapokuwa ni mwenye kuishi na mzazi yuko hai, mambo yake atakana we sahali, lakini mtoto anapoishi na sababu ya mateso ni mzazi wake, huwa ni shida. Na katika watu ambao hawakuwa na experience nzuri ya kupata mapenzi ya baba ni Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, mpaka akiwa na miaka 60 hakusahau vikichapo alikuwa kichapwa na mateso aliyopata kutoka babake. Alikuwa kichunga mbuzi, alikuwa kichunga ngamia. Wakana waliduhu ghalidhan fi muamalati, alikuwa babake alikuwa ni mkali na mbaya katika muamala na mtoto wake. Lakini hivyo hivyo alifanyia wema mzazi wake. Kwa nini? Kwa nini alimfanyia wema mzazi wake? Kwa sababu mzazi akiwa mbaya haimaanishi wewe pia uwe mbaya. Haimaanishi wewe mbaya. Akiwa ni mkorofi, akiwa na huruma, akiwa mzazi wa mtesa mja, Allah subhanahu wa ta'ala kwambia kana ye vizuri. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma kisha wa sahibhuma fi ad-dunya ma'rufa, duniani kana ye vizuri. Kuna watu waweza kusema mimi sina story na huyu, salamu bas, lakini mzazi huwezi kusema, hata kiwa si Muislam, hata kiwa ni adui mkubwa wa Uislamu, hata kama hakukulea vizuri, hata kama alimtesa mamako, hata kama alimpatia talaka mamako, mzazi hubakia kwa mzazi kwa sababu Allah amejalia umekuja duniani kupitia sehemu yake ya mkojo. Bila wewe kupitia sehemu yake ya mkojo, huyo babako ungekuwa duniani? Na Allah kwa hikma yake ajua kwa nini alimchagulia al-Khattab ndio babake Umar. Lakini maumivu aliyepata zaidi ya miaka 50 iliyopita hakusahau Umar. Katika mambo ambayo alikuwa baada ya kuchunga ng'ombuzi na ng'ombe, Umar radhiyallahu anhu, afwan, kondoo si ng'ombe, kulikuwa hakuna ng'ombe Makka, kondoo na kuchunga ngamia, bali saa zingine ili kufanya side hustle alikuwa akichungia watu wengine mbuzi. Ama mimi nitachunga, nitamchungia babangu na nini, pia ili kupata kipato zaidi. Watu wengine walikuwa sema mimi nitawachungia nilipeni, hasa watu wa muamini kwa uaminifu wake, na alikuwa akimpatia, na akiwa akipata side hustle babake labda alikuwa hampati kitu, alikuwa akitekeleza nyumbani na pia alikuwa akitekeleza yake ya kando, akawa ni mwenye kuchungia watu mbuzi. Na watu walimkumbuka, ndio maana kuna mwanamke mmoja alikuwa Madina, Umar akiwa ni khalifa, akiwa watu wanakuja kumsikiza na kufuata vile anavyowaambia, watu kutoka Sham, kutoka Furs, wasema naam ya amiri mumin, tumekusikia amiri, vile unavyosema itakuwa. Yule mwanamke akamwambia, wewe Umar? Watu wakashtuka, nani huyo mtu Umar? Wakumbuka vile ulivyokuwa wewe ukichungia watu mbuzi, ulikuwa ni kijitoto kidogo Umar, tukikupatia mbuzi utuchungie alafu tutakulipa.
kisha ukaja katika Uislamu ukawa ni Umar, na leo ukawa ni Amirul Mu'minin. Ewe Umar, Allah ndo amekufikisha daraja hii, lakini wewe ulikuwa ukituchungia mbuzi tu kulipa. Usisahau ulipotoka. Umar akakaa kalia, akakumbuka yale aliyokuwa akipitia katika maisha alipokuwa mdogo, mpaka akawa ni mwenye kulia akiangalia nyuma namna Allah, sehemu Allah alipomtoa. Hana lolote yochungia watu mbuzi apate kitu, babake yomtesa. Maa hadhi kul, akafika akakubali Uislamu, Mwenyezi Mungu akampa daraja, akawa ndio yuongoza umma kuanzia Afrika, Masr, Europe, huku paka Iraq, mbele ukiangalia amefika katika nchi dunia mbele. Sasa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, from nowhere, hakurithi kutoka babake, akawa ni mwenye kujua kwamba hapa ni Allah amenifikisha. Umar akawa ni mwenye kulia kwa uchungu ya yale aliyopitia na kwa kumshukuru Allah kwa kule alipomtoa. Sijui kama tuelewana. Na akalia kwa jambo la tatu, mwanamke huyu akamwambia Umar, ittaqillah, mwogope Allah na mche Allah. Hapa hukufika kwa bidii yako wala hukurithishwa na babako, ni Allah peke yake ndo amekufikisha hapa. Watu wakamwangalia yule mwanamke, akamwambia wewe mbona mzungumzisha Amirul Mu'minin namna hii? Ambia chaneni naye, huu mwanamke hamumjui ni nani katika wanawake walikuwa Makka, wanijua pale maisha yangu nilipoanzia, na ni mwanamke ambaye Allah ameshukisha Qur'ani kwa ajili yake. Ni nani? Ni Khawlata binti Hakim. Khawla, katika majina mazuri za kumpatia mtoto wako wa kike, Khawla, Khawlata binti Hakim. Allah alishukisha Qur'ani kwa ajili yake. Alikuwa na shida na mume wake. Yule mume wake akamwambia, wewe kama mamangu, hata siwezi kufanya tendo la ndoa, umekuwa kama mamangu. Hasa kama hampatii haki ya kitanda, kwa nini yuko naye? Na zamani watu wakiachana hakuisema talaka, nimekupa talaka, wasema wewe ni kama mamangu, mgongo wako ni haramu kwangu kama ilivyokuwa haramu kwa mgongo wa mamangu. Mtu anaweza kumparaga mamake? Haizi. Sasa hii zamani jahili ilikuwa katika mambo ambayo hujulikana kwamba msichana ameachika ama mwanamke ameachika. Sasa Khawla kuja kwa Mtume sallam amwambia, ya Rasulullah, mimi niko na mume wangu, ameniambia hivi, je, ameniacha ama bado tuko pamoja? Kwa sababu kabla hatujakuwa Waislamu hii ni ishara kwamba ametuacha. Lakini does this also apply katika Uislamu? Ar-Rasul akamwambia, sijui kama amekuacha, na mgoja Jibril ashuke aniambie. Mi pia hii ni jipya kwangu, this is new, this is something new to me. Ar-Rasul hakujibu bila ilmu. Katika mjadala ambaye, Rasulullah, I hope haitakuwa tumeachana, mimi nalea watoto na sina kitu, na tukiachana hawa watoto maisha yao itaharibika. Intaraktuhum ma'i ja'u wa intaraktuhum ma'ahu dha'u. Sasa tukiachana itabidi watoto watafute maisha, na nikisema nibaki na watoto, huu mwanamme haniangalii tena, ndo ashaenda zake, mimi ndo namzuia. Watoto watakufa na njaa, ja'u min alju' wa intaraktum ma'ahu dha'u. Na watoto nikimpatia yeye aende, watoto yeye hata waangalia. Sasa ya Rasulullah, usiniangalie mimi peke yangu, pia watoto wangu maisha yao. Ar-Rasul amwambia, I don't have an answer, mpaka Allah amshukishe Jibril anieleze. Akasema, ya Allah, nakushtakia wewe hali yangu. Hii decision hainiathiri mimi, yaathiri maisha ya watoto wangu pia. Ar-Rasul amwambia, sina jawabu. Sasa katika hali ya kujadiliana, Ar-Rasul akabadilika. Aisha radhiallahu anha asema, niko pale, huu mwanamke azungumza na mtume kando, na hii ni katika adabu. Mwanamke amekuja na private issue, ataka kumwona mtume Muhammad, asema, I gave them space, nikatoka nje ili azungumze naye.
baadaye baadhi ya maneno yanasikia mengine yanipita, mara tukamuna rasula anza kubadilika, tukajua kwamba Jibril ameshuka na wahi. Allah akasema, bismillahir rahmanir rahim, qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Allah amesikia maneno ya huu mwanamke, Allah yuasikia namna anavyojadiliana na wewe kuhusiana na mume wake, na yumshtakia Allah juu ya hali yake. Hasa huu ndo mwanamke Umar radhiallahu anhu asema, mwanamke huyu achaneni naye, mwamjua ni nani? Huu ndo mwanamke ambaye Allah alisikia sauti yake kutoka mbingu ya saba, Allah akamshukisha Jibril kwa ajili yake. Kwa hivyo msimkose heshima eti kwa sababu wanitetea. Kwa hivyo Umar bin Khattab radhiallahu anhu ametoka kutoka humble beginnings, na ili kuweza kupata kipato zaidi, Umar radhiallahu anhu pia alikuwa na side hustle katika mji wa Makkah. Side hustle yake ilikuwa nini? Umar radhiallahu anhu alikuwa ni mtu mwenye mwili mkubwa na nguvu ya ajabu, kiasi cha kuwa akipanda farasi miguu yake yakaribia katika ardhi ya ninginia. That's how huge and tall he was. Sasa yeye kazi ya raisi, baada ya kuchunga mchana jioni wakija, atafuta kipato. Kipato raisi ni nini? Ni wrestling. Alikuwa akiingia wrestling, na kila saa alikuwa akishinda watu, wapigana wapigana, yoingia na yeye yapigana, yowashinda, yopata pesa. Sasa hii ilikuwa ni side hustle yako. Kwa hivyo watu wakawa masahaba ridwanullahi alaihim, maadamu hawataki kwenda kuomba mtu, kando na kipato walikuwa kitafuta vipato vya kando. Akaangalia mimi na uwezo huu, akayoingia katika as-siraa. As-siraa ni wrestling ya leo. Katika hali kama hiyo, wataalama al-musaraa wa rukubu al-khayli wal-furusiya, kando na kupigana akajifundisha Umar radhiallahu anhu, kwa sababu hakuwa na baba ambaye ana huruma naye, ambaye yomsukuma katika maendeleo. Babake alikuwa yomuona kama ni mfanyikazi, wewe nimekuzaa kachunge mbuzi, kwa nini mbuzi ni hivi yompiga? Hakuwa na baba ambaye yomkuza, ikabidi ajikuze yeye mwenyewe. Akajifundisha alfurusia, kupanda farasi na kukimbia katika vita, warukubul khail, na kutumia farasi katika vita, huku yajua kuendesha farasi vizuri, na upande mwingine yajua kupigana, yajifundisha vita juu ya farasi, akirusha upanga kulia na kushoto, na akilenga watu kwa mishale. Hasa huyu ndo Umar bin Khattab radhiallahu anhu, na hivi ndo alivyokuwa katika mji wa Makka kabla Rasul hajachaguliwa kwa mtume. Mchunga mbuzi, mchunga ngamia, anayekuwa hodari katika vita, akitafuta vita kama side hustle. Kando na hayo, Umar bin Khattab radhiallahu anhu alijifundisha kuendesha farasi na pia kupigana juu ya farasi. Pia jambo lingine Umar alijifundisha, alikuwa akihudhuria aswaq al-arab, suku ukadh wa majinna, alikuwa akihudhuria katika hizi soko, na katika hizo soko watu walikuwa wakikutana, ndo mahali meeting point, alafu watu wanakuwa ni wenye kusimama na kuzungumza mbele ya watu kwa mashairi. Umar radhiallahu anhu akaenda pale pia, yajipeleka mwenyewe katika kudumu pale. He was very sharp, akajua mashairi, ikawa namna anavyoenda kila wakati, ikafika wakati yeye mwenyewe ndio yotunga mashairi na yojibu watu. Another skill again. Kando na hayo, pale katika kutunga mashairi akapata khibra nyingine. Walipoona Quraysh kwamba yeye ni hodari katika vita, hodari katika kupigana, hodari juu ya farasi, hodari katika kuzungumza, eloquent, ana ufasaha na mashairi, wakamfanya Quraysh kuwa ambasada, kuwa ndo ambasada wao, safir Quraysh. Kiasi cha kuwa Quraysh wakitaka kitu kutoka kabila nyingine, Quraysh wasema, wacha kijana wetu Umar bin Khattab tumtume. Kwa nini? Kwa sababu Umar bin Khattab radhiallahu anhu alikuwa yuatakia Quraysh na community ifike mbali. Alikuwa yuatakia mji wa Makka na wenyeji wa Makka kwa jumla. Alikuwa haangalii kabila yake Bani Adi.
yeye watu wa Maka wote Quraysh walikuwa ni watu moja kwake. Kwa hivyo mtu anayedhuru Quraysh amewadhuru, hakuangalia familia yake, hakuangalia ukoo wake, hakuangalia kabila yake, aliangalia mji mzima na ukoo kwa jumla. Hasa watu wote wakampenda, Bani Hashim wakampenda, Bani Mahzum wakampenda, Bani Adi wote wakampenda, Bani Umayya wakampenda, kwa sababu yeye hakuwa na ubinafsi, familia mambo ya kabila hakuwa nayo. Wakamfanya yeye ndio kuwa safiri Quraysh ambassador. Na hii exposure ya kuwa safiri kurudi huku na yatumwa kule ikamfungulia mlango mwingine, akajua biashara. Na biashara yake ikanoga kiasi cha kuwa akawa ni mwenye kusafiri kwenda Yemen, kadhalika kwenda Sham. Kama alivyosema Mwenyezi Mungu, rihlata shitai wa saif. Rihlata shitai, msimu wa baridi walikuwa kienda Yemen. Wa saif, msimu wa joto walikuwa kienda Asham. Asa Umar radhiallahu anhu, na haya yote yanayofanyika na dara na namna alivyojikuza, lakini bado alikuwa na tabia ya watu wa Makka kwa upande mbili. Tabia ya kwanza, alikuwa yuabudu masanamu. Alikuwa yuabudu masanamu. Tabia ya pili, Umar radhiallahu anhu pia alikuwa ni mlevi ya kunywa pombe. Na tutakuja tutaangalia ilikuwaje mpaka akawa Muislamu na aliacha pombe namna gani. Na Umar radhiallahu anhu akiingia katika Uislamu hata hajafika miaka 30. Lakini akiwa na miaka 25 alikuwa tayari ashafika mahali. 25 years Umar radhiallahu anhu yeye ndo ambassador wa Quraysh. Na amejikuza yeye mwenyewe mpaka alipofika ni Allah peke yake. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akatangaza Uislamu. Iliposhuka aya ya ayyuhal mudathir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rujza fahjur, akajua Rasul sallallahu alayhi wasallam sasa Uislamu si ya boma yake wala si ya yeye na Khadija. Sasa ameambia Uislamu nenda katangaze wazi. Akaenda akasimama juu ya Jabal Safa, mwajua kisa maarufu, ar-Rasul akawaita akawalingania katika Uislamu, na hapo akapigwa vitwa na ammi yake Abi Lahab. Abi Lahab, naam, akampiga vita Mtume Muhammad SAW. Sasa watu wakaanza kujiunga katika Uislamu, na katika watu ambao walijiunga katika Uislamu ni mfanyikazi wa Umar al-Khattab radhiyallahu anhu, mwanamke. Na Umar akawa ni katika maadui wakubwa wa Uislamu. Akawa ni mwenye kupinga Uislamu. Na akawa ni mwenye kuwatesa Waislamu. Akiwachapa, akiwapiga. Lakini hajawahi kuua. Hajafika daraja ya Abu Jahl ya kuua watu. Hasa alikuwa na mwanamke mmoja aliingia katika Uislamu katika wafanyikazi wake. Akawa akimchapa asubuhi na jioni mpaka mwisho akaamua kumwacha. Umar akamwambia, wallahi ma taraktuka illa malalatan. Ambaye mwanamke, nimekupiga nikakufanya kila kitu, nimeamua kukuacha uko pale pale, mimi ndo nimechoka. Akamwambia, mimi ndo nimechoka, kila njia nimejaribu, sasa mimi nimechoka, nimekuacha. Huu ndo Umar radhiallahu anhu wa ardhaa kabla Uislamu wake. Lakini Umar radhiallahu anhu, japokuwa alikuwa ni mkali na alikuwa akidhihirisha uadui dhidi ya Uislamu, alikuwa na huruma pia. Na saa zingine unaweza kumwona mtu mkali lakini ndani he's soft, wanaonesha ukali na nini, lakini ukimpata kando peke yake wakati mzuri utashangaa namna anavyokuzungumzisha, sema huu ndo yule. Umar alikuwa hivyo na ukali wake wote, lakini alikuwa na soft part. Sasa siku moja
alikuwa ni mwenye kupita katika vijiji katika njia ya Maka, akamwona mke wa Amir ibn Rabi'ah. Na Amir ibn Rabi'ah alikuwa na uhusiano mzuri na kabila ya Umar ibn Khattab ya Bani Adi. Hasa akamwona mke wake yafunga virago na yuwapandisha yafunga virago. Sasa mwanamke huyu yeye na mume wake wamesilimu, wameteswa, wameudhiwa, wameamua kufunga safari kwenda zao Habasha. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipoambia watu wa Makkah Waislamu, ikiwa muona kwamba mwapata taabu hapa, basi nendeni Habasha, kule kuna mfalme ambaye hamtadhulumiwa japokuwa si Muislamu. Hasa mateso yalipozidi, Amir ibn Rabi'a pamoja na mke wake wakaamua, sisi wacha tuhame Makkah, tuachie mji wao, tuanze maisha upya. Asema mke wake, alipita Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, na sisi tufunga funga virago, tujiandaa safari kuhama kwenda Habasha. Faqala laha, akamwambia katika hali, akamuuliza wenda wapi na Amir, wenda wapi? Yule mwanamke akamwambia ukweli, asema madamu unaenda sikumuogopa na mimi nikampa laki. Akamwambia niambia, tutatoka kwa ajili yenu, mumetutesa, mumetuudhi, hamujui jirani, hamujui familia, tukaamua si mji huu wa Makkah, tushawaachia twenda zetu. Ah, Umar radhiallahu anhu roho yake ikalainika, akamwambia, na huu mwanamke wajua madamu yuenda zake, hakuogopa kumwambia kila kitu. Akamwambia, nyinyi ndo sababu, hamujui jirani, hamujui familia, hatujawakosea, mwatutesa, tumwakosea nini sisi? Madamu hatuwezi kuishi hapa, maisha yetu yote tulikuwa pamoja, tumewaachia Makkah, tushawaachia tuenda zetu Afrika, Habasha. Umar yale maneno yakamgusa katika moyo, akawa na uchungu, akawa na huruma, akasema sahibakumullah. Huyu mwanamke alikuwa atarejea kwamba naye Umar afanyeni aanze kumpiga, lakini anasema akimpiga mara ya mwisho kwa sababu ya safari, sio, lakini kawa ni opposite. Umar akamwambia sahabakumullah, Mwenyezi Mungu awe na nyinyi katika safari yao. Hasa mke wa Amir ibn Rabi'a ashtuka, asema Umar leo niambia hivi? Akaenda akamueleza mume wake Amir ibn Rabi'a, akamwambia, Umar ameniona nikifunga virago, amekupiga? Ah, hajanipiga, bal bil aks, naona amelainika kidogo. Akanambia, basi Allah awe na nyinyi katika safari yenu. Umar radhiallahu anhu aliposema hivyo na huyu mwanamke aliponukuu maneno haya kwa mumewe, Amir akasema, atami'ta fi islami, wewe waona kwamba atakuwa Muislamu? Mke wake akasema naam. Ambia Umar ama mtu mwingine? Faqala fala yaslimu alladhi ra'aytu hatta yaslimu himar al-Khattab, wewe usitarajie Umar kuwa Muislamu, labda siku zile punda wa babake akiwa Muislamu ndo Umar atakuwa Muislamu. Bimaana huyu hawi nini? Muislamu. Labda punda wa babake akiwa Muislamu, al-Khattab mpunda wake akiwa Muislamu, akijiunga katika Uislamu ndo Umar atakuja kujiunga. Kumaanisha it's impossible, sio? Punda ataingia vipi katika Uislamu? Na hapa nataka nitoe tambii. Mtu haezi kuhukumiwa mpaka kufa kwake. Lakini maadamu mtu ana pumzi na ana wakati katika dunia, they still have an opportunity. Natoa tambii. Katika dunia hii usimhukumu mtu mpaka siku akishakufa. Lakini maadamu ana pumzi na bado ana time, hujui atakuja kubadilika nini. Na ni katika makosa makubwa kusema fulani habadiliki, fulani haongoki. Ni katika makosa makubwa. Maadamu mtu bado yupumua na ana wakati duniani, they all have opportunity. Tumwombe Allah tuongoze na uongozi wenzetu inshallah.
yule akamwambia wewe haya hayatokezee. Kwa hivyo hii ndio the first instance, hali ya kwanza Umar bin Khattab radhiyallahu anhu roho yake ikaanza kulainika. Jambo la pili ambalo lilimpelekea Umar bin Khattab radhiyallahu anhu kulainika ni kwamba siku moja, kama ilivyokuja katika baadhi ya athar, siku moja Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ilipofika jioni, alikuwa na ada kwenda kunywa pombe, alipofika ile sehemu akaona kwamba watu wanaokunywa pombe naye jamaa hakuna mtu, na wale ambao wanaokunywa pombe ama wanaokula miraa raha yao ni wakule na watu, wasikule peke yao. Hasa akifika pale akaona hakuna mtu, angalia vile Allah anavyomuongoza. Hii ni hatua ya pili. Ya kwanza akamwambia poleni, nendeni salama, Allah awe na nyinyi. Hatua ya pili, Umar bin Khattab radhiyallahu anhu usiku mmoja ametoka kwenda, akifika pale hakuna mtu, akaamua kwenda kunywa pombe peke yake. Akienda kwa muuza pombe, akamwambia imeisha, hakuna pombe. Umar akasema sasa mfanyaje, ninaboeka. Wacha niende kwa Al-Kaaba nikafanye tawaf. Na mjua kwamba Al-Kaaba ilijengwa na Nabii Allah Ibrahim na Ismail. Na dini ya Kiislamu ilififia, lakini kuna baadhi ya mambo ilibakia. Katika baadhi ya mambo ilibakia katika Quraysh ni kwamba walikuwa wajua kufanya tawaf, lakini wakaweka sanamu pale. So alipoenda akaamua kwenda kufanya tawaf, akizunguka katika Al-Kaaba asema akifika pale amuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na Mtume Muhammad peke yake. Fawajadtuhu qad sabaqani ila al-masjid, asema nikifika pale namuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko pale msikitini ya swali. Nikakuja nyuma yake kumsikiza yusoma Qur'an, faqumtu khalfahu, nikamsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisoma Qur'ani, na mara ya kwanza nasikiza Qur'ani vizuri kutoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naisikiza vizuri without interruption. Na hii ndo athari ipatikana, isikize Qur'ani na moyo wako na hakuna mtu akushughulisha. Uko kwa traffic, washa Qur'ani, zima simu, usiangalie huko wala kule, give time to the Qur'an. Asema nikifika, fastaftaha suratul haq, akasoma suratul haq, ar-rasul yusalli yusoma suratul haq, bismillahir rahmanir rahim, al-haq mal-haq, wakiwa ni wenye kusoma. Asema faj'altu a'jabu min ta'lif al-quran, asema for the first time nashangazwa na maneno ya Qur'an ilivyokuwa tamu. Na tulisema alijifundisha mashairi, sio? Asema sijawahi kusikia mashairi kama haya. Faqultu, nikasema Umar radhiyallahu anhu, najiambia mwenyewe, hadha wallahi sha'irun kama qalat Quraysh. Kumbe huu ni shairi mkubwa hodari kama alivyosema Quraysh. Walikuwa wakisema huu ni mshairi, Qur'an ni mashairi. Mara ar-rasul sallallahu alayhi wasallam asoma وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون دو akasema huwa njuhaje kwamba nafikiria kwamba ni shaa basi ni kahin huu ni mpiga ramli. Kisha ar-rasul sallallahu alaihi wasallam asema wala biqawli kahin, mara kwanza akasema huu ni shaa'ir, mara kaskamsikia ar-rasul sallallahu alaihi wasallam asema innahu laqawlu rasulin karim wama huwa biqawli shaa'ir qalila ma tu'minun. Haya ni wahi yamepewa Mtume Mwenyezi Mungu, na hii si mashairi, lakini nyinyi hamuamini. Hasa Umar akajiuliza, huyu amejuaje kwamba mimi nafikiria yeye ni mtungaji mashairi? Basi ikiwa amejua huu ni mchawi, yajua mambo ya kusoma watu ramli, nani ni kahin. Hapo hapo Rasul akasema wala biqauli kahin qalilan ma tadhakkarun tanzilun min rabbil alamin. Sasa hii ndo tukio la pili, Umar radhiyallahu anhu ikamfanya arudi nyuma
kuhusiana na Uislamu. Ikaanza, he started thinking about Islam. Hii kisa hii litokezea, japokuwa baadhi ya ulama wanasema isnad yake ni dhaif, lakini katika visa ambao ulama wanasema ilichangia Umar kukaribia Uislamu. Ya kwanza ni mke wa Amir ibn Rabia, ya pili ni hii ya Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam kusoma suratul Haq. Tukio la tatu katika mambo ambayo yalichangia Umar radhiallahu anhu kuwa na chuki na Uislamu au kufikiria pia Uislamu, kuipatia attention, ni tukio lililotokezea katika mji wa Makka. Alipoona ammi yake apigwa, hali yake yapigwa, ameona mjombake yapigwa, na mjombake ni katika viongozi wakubwa wa Makka. Mjombake nani tumesema? Abu Jahal. Umesahau? Abu Jahal ndio mjombake, kwa sababu mamake na Abu Jahal ni cousins. Kwa hivyo yamuita Abu Jahal nani? Am. Katika hali kama hiyo, Hamza ibn Abdul Muttalib ni katika watu wakubwa ambao kusilimu kwake ikalipatia nguvu Uislamu mwaka wa 5 wa Hijra. Na mwaka huo Uislamu ulipata nguvu kwa sababu Hamza alisilimu na Umar akasilimu. Lakini kabla Hamza kusilimu, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipokuwa ni mwenye kulingania watu, Hamza hakuwa na mambo mengi juu ya Uislamu. Ni kwenda mara pombe, mara kwenda kuinda. Sasa siku moja akija Makka, aambia, we umeona mtoto wa ndugu yako amefanywaje Muhammad ibn Abdullah? Aambia mtoto wa ndugu yangu Abu Jahl, uone vile alivyomfanya. Akachukua bakora yake akaenda mpaka na ile qaus, ile ya kuinda ya kuhunt, akashika akaenda mpaka kwa Abu Jahl. Umemfanya nini mtoto wa ndugu yangu? Umesikia yeye hana watu mpaka wamfanya hivyo? Akaanza kumpiga na kumpiga mpaka akampasua. Sasa hakuna mtu anaweza kumzuia Hamza. Na Abu Jahl ni katika viongozi wakubwa wa Makka. Wampiga vita kwa nini? Kwa sababu ni Muislamu. Basi na mimi nishakuwa Muislamu. Hivyo ndo Hamza akakuwa katika Uislamu. Na mimi nishakuwa Muislamu, basi nifanye vile utakavyonifanya. Na Umar akashuhudia his uncle akipigwa na Hamza. Hasa hii ikampelekea Umar radhiallahu anhu kutaka kumlipizia kisasi ammi yake. Hasa alikuwa amekaribia Uislamu, lakini hii ikamfanya rudi nyuma. Mjombake leo amepigwa kwa sababu ya Mtume Muhammad SAW. Sasa akaona chuki na Mtume Muhammad SAW, akitafuta njia naye pia alipize kisasi. Katika lakini Rasul sallallahu alayhi wasallam aliona kitu kwa Umar radhiallahu anhu. Kuna watu wawili walikuwa ni mashujaa wakubwa katika mji wa Makka, Amr ibn Hisham ambaye ndo Abu Jahl na Umar ibn al-Khattab. Ushujaa wao, very courageous. Ar-Rasul sallallahu alayhi wa sallam akaomba dua, akaona kwamba hawa, hizi neema wako nazo, wangeingia katika Uislamu ingetufaa. Akaomba dua akasema, ya Allah, اللهم اعز الاسلام باحب هذين الرجلين اليك بابي جهل او بعمر الخطاب. امبيا ربي هو اما هو mmoja wao angalia angalau waingie ajiunge katika Uislamu hawa Umar wawili, Amr ibn Hisham na Umar ibn Khattab. Lakin baadaye Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam baada kuomba dua
kwamba mmoja wao aingie katika Uislamu, ar-rasul sasa akawa amekuwa specific zaidi, akamwomba Allah amuongoze Umar wala si Amr. Akasema, Allahumma izza al-islam bi Umar, e Mola, itukuze Uislamu kwa huyo Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Mara kwanza ar-rasul aliomba kwa jumla, sawa. Kisha baada hapo ar-rasul moyo wake ukaelekea kwa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, akasema, ya Rabbi, muongoze Umar. Na Umar radhiyallahu anhu akajiunga katika Uislamu, na katika sababu kubwa ni baraka za dua za nani? Za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pia hapa natoa faida, ukiona mtu ana khairi na si Muislamu, yatakana ikuchome, ikukere, umtakia awe Muislamu. Mtu ni shujaa, mtu ni fasihi lisan, mtu ana mali yosaidia watu, tamani ya Rabbi humuongoze katika Uislamu. Na hivyo ndio alivyokuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na huko Rasul sallam yaomba, lakini Umar akarudi nyuma sasa, akawa na chuki na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu ni namna mjombake alivyopigwa na Hamza. Siku moja akiwa yuelekea, ameamua kutoa upanga wake. Na katika kutoa upanga, ameamua sasa, mimi nina shida na Muhammad. Na huko Rasul amwombea. Katika hali ya kufanya hivyo, lengo lake ni kutaka kwenda kumlipizia kisasi ammi yake na kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu alikuwa akiona ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kuharibu jamii ya Makka. Na ulama wanasema katika sababu ya Allah kumuongoza Umar ibn Khattab wala si Amr ibn Hisham ni kwamba Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu alikuwa ni mkweli na watu wa Makka. Alikuwa yaona kwamba Mtume Muhammad amekuja kuharibu watu wa Makka na kuleta mandugu wakosane, baba na mtoto wakosane, watu wakata, huwa amekuja kuharibu jamii yetu. Tofauti na Amr ibn Hisham Abi Jahl, uadui yake na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imetoka kutoka chimbuko ya hasad, bali yeye mwenyewe Amr ibn Hisham aliulizwa, wewe huoni huyu Muhammad ujumbe aliyokuja nayo ni ujumbe wa sawa? Ambaye najua na najua yuko sawa, kwa nini humfuati? Ambaye si Bani Hashim na mimi ni Bani Makhzum, twashindana katika khairi. Akili wakija wageni wa Makka wamekuja haji ama wamekuja ziara, wakilisha na sisi twalisha, wakitoa silaha vita na sisi tutatoa, wakitoa vijana na sisi tutatoa vijana. Sasa leo Bani Hashim wankuja na mtume, sisi tutatoa wapi mtume? Sijui kama tuelewana. So al-hasad ndio ikamfanya Amr ibn Hisham arudi nyuma, japokuwa yajua kwamba huyu yuko sawa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema, wallahi sisi hatuna pahali pa kutoa mtume, the only thing ni kumwangusha ili tuwe sawa na Bani Hashim, kwa sababu sisi na Bani Hashim ni kama farasi wawili wanaoshindana, tuko pamoja, tumekaribia finish line. Sasa wao wamekuja na mtume wako mbele yetu, sisi tutatoa wapi mtume? The only thing ili turudi tuwe sawa ni kuhakikisha kwamba huyu mtume asikubaliwe. Lakini ana mipango na Allah ana mipango yake. Hasa ulama wakasema katika sababu ya Allah kumchagua Umar ibn Khattab na wala hakumchagua Amr ibn Hisham ni kwamba Amr ibn Umar ibn Khattab nia yake ilikuwa ni jamii inavunjwa, lakini Amr ibn Hisham sababu yake ilikuwa ya uadui na kwa Mtume Muhammad ni uhasidi. Na hasidi mtu hafaulu. Mwenyezi Mungu atuepushe na maradhi haya. Ndipo Allah akamchagua Umar ibn Khattab. Akaamua Umar ibn Khattab radhiyallahu anha kwenda kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hasa hii kisa yeye mwenyewe yaeleza, asema Usama ibn Zaid
ya kwamba Umar ibn Khattab aliwaambia, atuhibbuna an u'limukum buduwu islami, atuhibbuna an u'limakum buduwu islami, je mwapenda niweleze nilivyoingia katika Uislamu, mwanzo wangu katika Uislamu? Qulna na'am, masahaba wadogodogo wambia, tueleze, how was it? Qala kuntu min ashaddi nnasi ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, hakuna mtu alikuwa mbaya kwa Mtume Muhammad kama mimi. Fabaina ana fi yawmi harrin fi ba'di turuqi al-madina idh laqani rajulun min quraish, siku moja nikasema huyu Muhammad amevunja jamii yetu, wacha tummalize, ameleta fitna. Watu wa Makka tulikuwa moja, huwa amekuja kutuvurugia maisha yetu, amekuja kuleta instability, wacha nimalize. Asema nikachukua upanga wangu naenda, watu wakahisi kwamba huyu leo kuna kisirani fulani ameamka nayo. Asema nikakutana na mtu njiani, akaniuliza aina tadhhab ya ibn al-Khattab, huyu mtu ni Muislamu lakini amejificha katika Uislamu wake, hakudhihirisha. Akasema qultu uridu hadha alladhi, asema namtaka huyu ambaye ametufanya hivi, ametufanya hivi. Hasana, huyu ni Muislamu. Akafikiria afanye nini ili amuokoe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini akamwambia, huoni ujumbe wake ni wa sawa? Na wewe unaje hii fikra? Ambe, hii fikra si nzuri kweli, lakini ushapatia muda. Umar akamwambia, wewe mwanzo umekuwa Muislamu wewe na kuona haya maswalia. Ambia, mimi si Muislamu, lakini nitakupatia fikra. Alipoona kwamba ameshindwa kumzuia na kumbadilisha rai yake, akaamua sasa, maadamu Umar amenigeukia mimi akinimaliza mimi, hata mwendea Mtume Muhammad, wacha nimuelekeze kwingine. Akamwambia, ajaban lak, wewe una shida gani? Mbona unistaajabisha? Uislamu ushaingia katika boma yako, si ungeanza kwenu? Ajaban lak, tazumu annaka hakadha waqad dakhala alayka hadha al-amr baytak, imeingia katika boma yenu Uislamu, ni vile tu huna habari, hujui. Akambe, wa madhaka, ni nini wasema? Kala, kwa nini wenda mbali? Mwanzo si uanze nyumbani kwenu usafishe? Ukhtuka kad sabbat, dadako ametoka katika mila, amekuwa katika Waislamu. Sasa yeye akatoa siri ya dadake Umar ibn Khattab, ambaye alikuwa ni Muislamu na amejificha pamoja na mume wake Sa'id ibn Zaid. Na tutakuja tumwangalie Sa'id ibn Zaid. Jambo hili akakuwa yaona kwamba ili nimuokoe Mtume Muhammad na ili niweze kuwahi kuweza kumweleza, wacha nimdivert. Akambia, nenda kwa dadako nyumbani kwenu, mwanzo uanze kwenu usafishe. Umar hapo akabadilika, akapiga yuta na kaenda kwa dadake. Baada ya athar inasema kwamba alipofika Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu katika nyumba ya dadake, alipofika wakamwona, akasikia sauti ya Qur'an. Hasa Sa'd ibn Zaid au Sa'id ibn Zaid pamoja na mke wake Fatima binti al-Khattab, dadake Umar ibn al-Khattab, wamekaa wafundishwa Qur'ani na sahabi mdogo ajulikana kwa jina Khabbab ibn al-Arat. Huyu Khabbab ibn al-Arat akawa yusoma. Sasa Umar akija yusikia sauti ya Qur'ani. Sasa yale ambayo alikuwa akiambiwa sasa amejua ni ukweli. Alipofika pale kukawa sasa na vurugu. Akaanza kuwa hoji. Na Khabbab ibn al-Arat aliposikia kwamba
huyo amekuja. Mwanzo akasema mimi sina usalama hapa. Akawapatia Qurani yao akajificha. Jambo hili likapelekea wao kumhoji, wao kumkabili Umar ibn Khattab na kuwa courageous. Ulama wanasema alipokuja ndani ya nyumba akaanza na dadake, akamwambia nasikia umeingia katika Uislamu. Akamuuliza pia shemeji yake, akamwambia umeingia katika Uislamu, akamwambia naam, Said ibn Zaid na mke wake Fatima binti al-Khattab tumeslimu na tumemfuata Mtume Muhammad. Basi hapo hapo Umar radhiallahu anhu akamrukia Said ibn Zaid, akaanza kumpiga na kumpiga na kumpiga na kumpiga. Sasa nani aweza kumzoea Umar, mwili aliyokuwa nao na nguvu aliyokuwa nao? Sasa Fatima binti al-Khattab akaja kumzuia, katika hali ya kumzuia akainuka akamzaba kofi. Kule kumzaba kofi akampiga na kumpasua mdomo na nini, akaanza kutokwa na madamu. Alipomwona dadake yotoka damu kwa kofi aliyempiga na ngumi aliyempiga, Umar akarudi nyuma. Nakumbuka nilisema japokuwa ni mkali lakini kidogo alikuwa na huruma. Aliporudi nyuma akawa ni mwenye kurudi nyuma, akaambia emu niambie mlikuwa mwasoma nini. Ambia tuwezi kukupatia mwanzo mchafu, nenda kaoge. Sawa. Umar akaenda katulia, kaoga, akaja akampatia Qur'ani. Na mara ya kwanza Umar yajua kusoma, akasoma qauluhu ta'ala taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Yani aya ajib, taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Hii Qur'ani hatujaletea mupate mateso na taabu. Ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha. Hii ni makumbusho peke yake, kukumbusha juu ya akhira, kukumbusha Mwenyezi Mungu atakaofanya nini, kukumbusha Mwenyezi Mungu yupenda nini, kukumbusha Mwenyezi Mungu hapendi nini, kukumbusha siri ya mafanikio, ufanye hivi duniani ili ufanikiwe, kukumbusha mambo ambayo yatakuharibia dunia yako ujue. Hii Qur'ani imekuja kukusahilisha nyinyi maisha yenu, na nikumbusho kwa wale watakokuwa ni wenye kumuogopa Allah, wenye kuogopa. Kwa hivyo nani mwenye kuogopewa? Tanzila mimman khalaqal arda was-samawati al-ula. Qur'ani hii imeshukishwa, imeshukishwa na yule ambaye, wacha nyinyi, ameumba mbingu na ardhi na yaliomo ndani yake. Sasa jambo hili likamshtua Umar, kumbe hii ni ujumbe kutoka Mola wetu aliumba mbingu na ardhi. Huwa aliumba mbingu na ardhi, sifa yake ni nini? Ar-Rahman ala al-arshi istawa. Ni Ar-Rahman. Yuko wapi? Yuko juu ya kiti chake cha ufalme Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mtu anaweza kujiuliza yuko wapi aliyetuma, aliumba mbingu na ardhi, yuko wapi? Ni Allah, Ar-Rahman. Tena yuko wapi? Yuko juu ya kiti chake cha enzi, kiti cha ufalme. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa ma bayna wa ma tahta wa ma baynahuma wa ma tahta thara. Na Mwenyezi Mungu kiliomo ndani ya ardhi na ndani yake, na ilimo ndani ya mbingu na ndani yake, yote ni yake. Sasa Umar ibn Khattab for the first time akajua ujumbe huu umetoka kwa Allah, akamjua Allah ni nani na sifa yake ni nini na yuko wapi na yuamiliki nini. Hapo Umar akajisalimisha, akataka kuwa Muislamu. Sasa Umar, sasa hii kisa ndio sababu ya Umar kuamua, hapo ndo ameamua kujiunga katika Uislamu. This was the exact turning point. Lakini kuna vitu vilikuwa kabla pale, things were building up, lakini hapa ndo yuta nilitokezea.
Umar akaamua sasa kumtafuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akienda kiuliza Muhammad yuko wapi, hakuna mtu ataka kumwambia. Lakini Umar saizi alipotoka nyumbani mara ya kwanza, lengo ilikuwa ni kumdhuru, lakini sasa ataka kuingia katika Uislamu. Hasa kila akielezwa Umar ar-Rasul yuko wapi, akaambia ar-Rasul yuko katika Dar al-Arqam ibn al-Arqam. Al-Arqam ni sahabi ambaye nyumbani kwake Waislamu walikuwa wakijificha wanakutana, haukuwa na msikiti. Wanakuja pale wanajificha, wale Waislamu waliojisilimu, walioingia katika Uislamu na wanajificha hataki ajulikane, wanaenda pale wanakutana na Rasuli, yafundisha dua, yafundisha dini, yafundisha tauhid, yakataza shirk. Hiyo ndio madrasa ya kwanza katika Uislamu. Akapewa mwelekeo. Ambaye Rasul yuko katika nyumba Dar al-Arqam ibn al-Arqam. Baadhi ya ulama wasema hii kisa ya Fatima binti al-Khattab wameitia shaka, lakini katika visa ambao ulama wamesema hili, sehemu hii ndio sehemu ambapo Umar aliamua kuwa Muislamu 100%. Mwisho akajua kwamba Rasul yuko katika Dar al-Arqam ibn al-Arqam. Umar akafunga safari akaelekea paka kwa hiyo nyumba. Sasa akifika pale yabisha, watu wakishtuka wamuona ni nani? Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Asema ya Rasulullah, ni Umar. Watu waliposikia Umar, kila mtu leo tena Umar, ile upanga aliyotoka naye ilikuwa bado iko naye. Nini litokezea tutajua kesho insha Allah. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.